Mungu alimhurumia akasema huyo ni mke wa Ruth. Mungu alimhurumia. Baba alimewatoa Sodoma huko. Kilichotokea? Tusomee, soma. Akawa nguzo ya chumvi. Rudia tena usikie kilichotokea. Alafu na wewe umwache Yesu urudi nyuma. Je, uone kitakachotokea. Unafikiri Mungu atakumbuka sadaka zako? Mungu atakumbuka maombi yako au kufunga kwako? Mama nilikuwa nakuja kwenye ibada, ngoja nigeuke kidogo huko Zambi. Subutu uone. Kwa mchezo nini wewe? Ehe. Akawa nguzo ya chumvi. Anasema wazee pale mke wa Ruth. Lakini mke wa Ruth. Hebu sikia. Lakini mke wa Ruth, mke wa nani? Wa Ruth. Akatazama nyuma yake. Akageuka jamani. Alafu na wewe sijamuona mume wako. Umemwacha wapi? Wewe hapo mwenye kitambaa kizuri umejifunga cha kanga. Eh. Mama anaitwa nani? Elis, eh? Umemwacha wapi mume wako? Usimwache.